I'm gonna land up. Can I tell my land to you? Eh, my land is about to attack a chest, attack a moja, surely. I love the matter in a loot. And you're working a loot. You know you? I'm looking at me shoot, Bama. Then shoot in a combine. Akuko nyuma. Naja. Ako wapi? Ndio huyo. Niwa. Mama. Acha ni pickaxe. Oh nice. Kwani bishi yake? So bishi yake amemaliza bullets. Come to my potato small pots. Sniper, but. Ah, small pots. No. Better come on the bus. Kuna tanaka tuko mbali. Tujibambe. It's a free match. Ndio hapo. Aje kucheza. So sienda mbali sana. Haya, kuna vault. Bama vault bado ziko. Ala. Kuna vault hapa, mweza kuja kufungua. Wapi? Kwa kwenye niko. Ego. Kwenye ya fika? Yes. Makamps. Mwende mtume wifi ya bill. Extension. Kaitaje mtu mwingine anaweza haya huyu? Unaona vile na la. Nimekaa. Twende. Au mwingine lazima kuje. Baadaye ukikampia na wolf inafungua. Kaa kuna kuna what hog anything. Hivi huko kumekauka. No, I don't get my mats. I'm coming to Chile. Ah, I'm trying to lose it. Ah. So good. Oh. You're not going to let me. Nani bo? Karibia. No. Karibia. Ana swa na fight. Nani wana fight kwa juu? Hmm?
Ndani. Kuna mse amejaribu stuff. Hiki tu sahi wezi heal. Hata di ndo nashangaa bana. Ah, kwani kuna mtu ame shoot tu mse? Ameangusha juu. Amekufa ama bado yuko? Ina heal yenyewe. Ina heal. Oh. Nice. Oh. Squeezy. Hakuna nga boost kwa kitu. Kwa nani? Nimetoka nje. Kuna boost kweli? R3 ama kitu. Mimi niko PC. Niko PC. Ah. What is it, sir? Idea. I can't be careful, sir. No, sir. I'm going to go. Yeah. Oh, like what? When you're gonna go? Oh. You mean I'm a talker? I'm telling you. An anguish, I don't anguish to fear. Sugar, brother. I got you. What's in the hill? Yeah. I'm super to Dandy. Kodown. Eh, usiku mrefu mtu wangu. Alikuwa solo. Eh. Azia kwa solo. Alikuwa solo. Kwani yake heal? Ulimnock. Sasa kuna kile. Aje. Acha hata huko niwatolee match. I'm going to go to the crowd. Thank you.
No, you have a talk of Kunyako Kunyuma and I swim. Mamono, I think we are coming in. Kunamino Kundan. Eh, Kunwina Kokunyuma. Don't do your panamim. Do your pa. Mem down, upper. I'm not going to go to the crowd. Aya. Yeah. Dundo huyu hapa na mimi. Nice. You pack on up to the shield, Nico. I'm into a shield. Oh, you. And I'm ready. Who do you need? 170. You don't have the screen than funny. I'm not going to have 170. I'm going to have a sniper, man. Hey, I'm going to have a sniper, copy. Zibada. I'm going to have a sniper, man. I'm going to have a boa. No, I'm not going to have a Ako wapi? Mwaza biku mtogo, mwaza biku mtogo. Suni ya manzi ya basi, jumisi kongeleshi. Ha? Enda zone wakili. Nimemonja kidogo, alafu ndio wanishutu mgongo. Tukwa natabia mchituni kapisa. Ati kioni, iko. Niko wanzani ya? Namuona. Wapi? Kuna msi anakamu na nini? Ako kwa... Kuna buo? Nina mtag 39 kill. Nina mtag 26. Nina crack kill ya kwa. Nisa ako pabaya. Huko ni wapi? Hadi sioni ba. Ameshuka hiyo mnyama yake. Kwa hiyo anatema ako pikeki. Ani sioni kabisa? Ako hapa mahali anatokea. Wait, to go 11-4. Ah, I think Nisisi probably the only squad to go full. Out when Gina Kwa will or something. Nisi Peketu to go full. No le paliana song, I'm a see. Bunny Claudius will allow. I can't care. Eh, Bun. Who's that, Pop? Ah, come a scope, young. Wow. And someone in a 2 days and a see mama too. Is it called the only full squad to Neza Shindai? To Kenya Pal, E high ground. I wanna wana wana uliana wapi. To me back 8-4. Minus is in 4-3. Kwevo ni wawili na moja.
Itu nafaa kushinda mse. Aki kuna mse tu wako uka mejificha na tumuoni. Ako fani. Tende hii high ground na Michael Zone. Deal, tu chill tu hapa, chill tu hapa, tuko katikati vizuri. Kwaza naendo kimela. Kwaza naendo kimela. Zadi niko shua ni laptop na ninyo. Cheki kujani tukai pamoja. Hapo? Ivi umeenda mbali peke yako. Naona. Kunaona kama na gari. Hivi wanakuja kwenye wewe uko. Wanaribu. Wanaendea hivi. Kuna mtu wani. Ajipu. Kuna mtu kwa hii gari, anaribu. Anaribu bro. Yeah. Ndio yamekuja hapa. Akona sisi hapa. Anaribu, kuna mtu. Du, kuna huyo akona sisi hapa. Ameni down. Hata ubeshtaki wa kuributu wa melanda hapa. No. Anahila. Anahila. Hapa. Aya ni rez. Uko? Hapa. Sandi. Uje ni wali hake? Ndoye? Aya ndoye. Ndoyo, aya. Nimemua. Nice. Aya. Ijo, jamani shukutapa. After season person. Kaya padi yaka. Laudo squad. Misena nishuti simuoni. Chatu kuja. Ana, saku kuju. FZ, kuna sniper. Aya, sisto mita msongesha. Oh, ndo ule hapa. Kayani mtamuwa tu mi bado ni kihili. Watamuwa tu sahihi. Ako wapi? Kwa zile build pale. Andiwa kia uyu hapo uyu. Ako uyuwa. Unena wapi. Nice. Nani li.